Bro, unachua leo ndio KCSE inaanza hii mtihani ya secondary. KCSE ya secondary high school. Hii yenye tumekucha kupeleka leo. Unapiga kilele bwana, hebu tuingie kwa classroom. We. Excuse me, students. Can you keep quiet, please, and wait for your teachers? We. Kaa chini upright. Wakikucha kuleta makaratasi yenu. Yeah, mkae chini kitago. Go bro, lakini hao vichana wanakaa wamechoga nice. Eh, wanakaa organized. Na leo ni kisungu ama ni kitu gani? Leo I think wanaanza na English. Na wakati yetu unakumbuka mimi kwanza ilikuwa imenilemea. Imenilemea nakwambia. Na angalia mtihani namna hii. Mimi vile nilimaliza na huyu unaona hii huyu investigator anakucha anachukua karatasi yangu na ananiambia I was cheating. Mimi nakwambia kweli sikutanganya. Unacho ni vile aliona nimetoa karatasi kwa mfuko lakini oh gale wanaitanga mwa Kenya. Eh, mwa Kenya. Na ile niliandika hapo hiyo answer ilikuwa haikuwa ya kucheat, ilikuwa exact kutoka kwa textbook. Oh, ulikuwa unaangalia spelling? No, nasema cheating. Mimi nakumbuka tukifanya English, nilisikia kucheka sana ile kichana ilikuwa naitwa Mwangi. Ile alipata D. Yeah. Okay, misi tulipata T plus. Yeah. Yeah, alipata D. Ah, kwa English, iliandikwa hapo ati utengeneza example ya sentence. Kutumia china pin. Mm. Unajua pin ni maragwe. Ni maragwe. Eh. Unajua hii kitana ni stupid iliandika nini? Ati I am a human being. Na nakuambia. Na kazi yako kibleliche. Huyo ndio alianguka kabisa bwana. Imagine kwa karatasi ya biology imeandikwa what is the role of the heart in blood circulation? This gas 20 marks. Au vichana kwa hiyo glass wakaanza ku discuss bwana. Investigate akakucha. Akachukua karatasi akamwambia mwalimu lakini hapa imeandikwa this guys 20 marks. Lakini nakumbuka hata kibuleli chini hata English nimekumbuka tena. Iliandikwa hapo ati andika hii in the future tense. Mm. Wakaandika hapo ati I killed somebody last night. Yeah. Ile akua. Yeah. I killed somebody last night. Andika in the future tense. Unachua aliandika nini? Sichui bwana niambia. You will go to jail. Do it.